السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتو سانا سلام جمانيو ورمشي لياواني مولكا ورمجيهو ناو أمان عافية كما لهذا سو جبانو ربا مهديسي رجيبي و رجو زجيري لو يوني غجر مهديسي لتبيه زروهو ركوز زرو مزار إلي هنا مربكا وحردانزي يجوو كانا زنوغو زنزين باسا رامهو رامتيتي رامي رامشي هنا مربكا ومجوشينا يتكريزي مساعدة دابردام ونوهاي uhudhuriwa oro na unungu. Sijua hatu ni video wakaya o, mana hatu wawana mbe mwana nasi mwana shi watu wakaya o, nji wahanyu, nushila mze mwana oi, hau mza hamando oi, hau nganyina hamando oi. Wakaya o, isuwa ya haa iketi njema yu nolemeshe. Hazalwa hajunde na mnaye. Pana wana video yinu, mtatu duda za, msaduwa hangu da unu, sino shida ntoweze mali, sado mduchanga za, ika winji, harumani, kamjo shinda ntekelezo msaada watu jo shinda nafanya hamandani na tangaze video yapo winji wa drone video ili wasaidie aweze ajiriri huko na sinao marjao harimu msanifu wewe mwanamke au hazalo e 14e jour 13e jour hajuru na pumba hodi ngoju mwaka yule haya kartu ya beli haya je Zuza hae na mnyezi mungu. Waja u usuwa hae koti na shima. Yani koti alezi. Zuza hae na mnyezi mungu. Mnyezi mungu na mbunu wangu. Sha wazo nungu zinkawali za mkini ha. Tabu itizafanyi wa madoktuiri wa baka mjundi hasulisiyo. Yani shawiri. Ya wazo nungu zinu ilia hunda ziyo. Sha tina hundani. Kibidu ya rohe bonze. Sha zinshida baka wali zilo na uamza ya. Katu permete ili washinde wa mdeplas ili ya persa zilo bonze. Uwamzaya wa unu awla, yuka waji harima zemisho za hanu. Ni jamalifu, ni tukufu, wa mtahu msaadawu. Wabika yao, emuni mzaya, ngasidasina yevano, ngujuhenda na urongowa ya mweleze. Mweleze di wikoka tashida la mamiyani, umuni mdu shida zambi. Mihum, baba haa, umuni uze mwana woyi. E mwana woyi, mungu hindi ni kawa ngarizi onao, osha majanazu jiona zini relezenro. Mungu hindi ni kawa uleza hunde mwana. Ni namna hiyo kama nani mwali lazima ni kile baba mzazi kibrahime ni namna mwana ndio mwali zinjia zinangeza niku na ndio tunaojua ni mlatsi kwa sababu mwanadamu ikaomba mesa ndio tarifa ipi hasons na imara dikomba ya kama Mwenyezi Mungu arjandi manena ambaye umeona ni maharwa mwana hiyo na ndapo wasema ni ekrani yeye harwa yeye hicho Ashe tosha hae, sinu shirende, relezeru. Ashe tosha hae, yani wanujao, shawenga wanujao pia, kaore nempo fujao ili wakamu, wangi nda uza yutu. Bandabu tena zili yotena, liwabu na imindu yae, ya wande tena imarati mararu, ikamba ya mundu mutomu. Kaone kanga wanadamu harwa i dunia, kamba usaidia, unadamu, Yuwanda kemba musaidiye teke manena parono nisha Allah. Mana unokomori kawati doktori. Jatutare ngiristi ya njiha kwa hii. Unono hii moto. Wana matukufu. Wadadza hangu wa baba hangu. Wandubuka hawa nga nanturu sili mdini mwana wai. Nga nanturu nga numero ya hao. Rite hundzibano. Ili risedilane. Hamadali nazamba. Eka kutu jisatu kakudushidwa saidiye. Nyo waduh. Partaje jina mujoona ya pata saidiye. Yuhasana talikera mwana matukufu. Eramiluka na inama al-amari bin niyati hini ngubaka mdafanya wa deniya. Ekariti niyare nezema, nizi mingu jojibu ya miyaya hati. Habukana rabla kudushele zana, nga hadithi habukana, kaja amini mzima nani, yani kaja amini mzima harimanyi yini, simpaka mungu hanzema nana, ama nilika mungu hanzema nafisamu ya hati. E nafisamu ya hangu, utijuanza na mnaji. Tidatani kenono, inikati njujuwa njujuwa nizembu nkuu, nduwa havano, nirunga minani. Yabunge, ehedi njujisante wa njujuwa na sante njema, Tujuhanze mwana shwa tuwoi, mtoto ntanziye, sha hibie video tika hende mdoshida mtekelezo msaada wa hangi, eni meruwa madeni na zamba. Wananamu mwenza mali, mruka shida na hawasu.